Mahakama Kuu imetangaza hatima ya Tundu Lissu ambaye ni kiongozi wa upinzani nchini Tanzania. Ujambo na karibu kwa taarifa zetu za Kenyascope na kumbuka kusubscribe. Jumatatu ya tarehe 10 Novemba mwaka huu mitaa ya Kisutu na Kivukoni itatawaliwa na ukimya wa tahadhari. Barabara zinazoelekea Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ndogo ya Dar es Salaam zitajaa kamera, sauti za waandishi na umati wa wananchi wenye macho yanayotaka kushuhudia historia ikitengenezwa. Ndani ya kuta hizo jina la Tundu Lissu litanguruma tena. Safari hii si kama mwanasiasa anayetoa matamshi makali, bali kama mtuhumiwa wa uhaini katika kesi namba ya 19605 ya mwaka 2025. Shauri hilo litasikilizwa mbele ya jopo la majaji watatu, Jaji Danstan Ndunguru, Jaji Ferdinand Kiwonde na Jaji James Karaemeha, na kesi hii itakuwa kama tamthilia ya kisiasa na kisheria, ikionyesha makabiliano kati ya mamlaka ya dola na nguvu ya hoja za kisiasa. Kesi hii ya uhaini itatokana na tuhuma kwamba Tundu Lissu atakuwa ametoa matamshi atakayoelezwa kwa yanatahadharisha usalama wa taifa, na upande wa jamhuri utajenga hoja kwamba kauli hizo zitakuwa na lengo la kuchochea taharuki na kuibua hisia za uhasama dhidi ya serikali. Mashahidi wa jamhuri akiwemo shahidi wa 4 anayetarajiwa kuwasilisha ushahidi wake Jumatatu hiyo watajaribu kueleza namna maneno ya Lissu yatakavyoweza kutafsiriwa kama tishio kwa amani ya nchi. Na upande wa utetezi ukiongozwa na mawakili wenye uzoefu mkubwa katika kesi za haki za kiraia utaendelea kupinga hoja hizo kwa nguvu. Kwao kesi hii haitakuwa ya jinai tu, bali ni jaribio la kisiasa la kunyamazisha sauti ya upinzani. Ndani ya ukumbi wa Mahakama Kuu tulivu mzito utatawala. Wafuasi na wanahabari na wanaharakati wa haki za binadamu watajipanga mapema, wengine wakishikilia matumaini, wengine wakiwa na hofu. Na katika kile kikao hoja za kisheria zitagongana, vifungu vya katiba vitatajwa na mvutano wa hoja utaendelea kutikisa ukumbi huo wa haki. Kesi hiyo itakuwa zaidi ya mchakato wa kisheria na itakuwa kioo cha kisiasa kitakachoonyesha namna taifa linavyokabiliana na changamoto za usawa wa mamlaka na uhuru wa maoni. Wakati majina yake yatatajwa tena kwenye mitandao ya habari, wengi watakumbuka historia ya Tundu Lissu ambaye ni mwanasiasa ambaye mwaka wa 2017 alinusurika kifo baada ya kushambuliwa kwa risasi zaidi ya 10 nje ya makazi yake mjini Dodoma, na tukio hilo litakumbukwa kama alama ya ujasiri wake kisiasa. Baada ya miaka ya matibabu nchini Kenya na Ubelgiji, Lissu alitarajiwa kurejea nchini mwaka 2020 akionekana kama kiongozi aliyepitia maumivu, lakini hakupoteza msimamo wake. Kurejea kwake katika siasa kutakuwa mwanzo wa enzi mpya, akiwa sauti ya upinzani yenye uthubutu wa kuhoji, kukemea na kudai mageuzi ya kweli ya kisiasa na kisheria. Shauri la uhaini dhidi ya Tundu Lissu litaibuka kuwa mjadala wa kitaifa, litazua maswali kuhusu mpaka kati ya uhuru wa kujieleza na usalama wa kitaifa. Mashirika ya haki za binadamu yataendelea kufuatilia mwenendo wa kesi hiyo kwa karibu, yakihimiza kuheshimiwa kwa misingi ya haki na uwazi. Kwa mujibu katika jamii mitazamo itagawanyika. Wapo watakaoamini kwamba maneno yanaweza kuwa silaha hatari na kwamba sheria lazima itumike kuzuia uchochezi. Wengine wataona kuwa kesi hiyo ni ishara ya mfumo unaotaka kuzima upinzani, na kati ya mitazamo hiyo hoja kuu itakuwa moja: je, taifa litaweza kudumisha mizani kati ya uhuru wa raia na mamlaka ya serikali? Kila kikao cha mahakama kitakapoahirishwa, mjadala utatawala mitaani na mitandaoni. Habari, picha na video kutoka mahakamani zitasambaa kwa kasi, zikichochea hisia tofauti. Kwa wengi kesi hii haitakuwa tena habari ya kawaida, bali kipimo cha uadilifu wa taifa. Kwa Chadema, kesi hii itakuwa mtihani wa uhai wa chama na uthabiti wa uongozi wake, na kwa serikali itakuwa kipimo cha uwezo wake wa kutekeleza msingi ya haki bila kuegemea upande wowote.
kwa wananchi itakuwa kipimo cha imani yao kwa mfumo wa mahakama. Tanzania haijawahi kushuhudia kesi nyingi za uhaini tangu kupata uhuru, na kesi zilizofanana na hii zimekuwa chache sana, lakini kila moja imeacha alama nzito katika historia ya nchi. Kesi ya Tundu Lissu itakuja katika kipindi ambacho Tanzania itakuwa katika mchakato wa mageuzi ya kisiasa, ikiwa na ahadi ya serikali ya kuimarisha demokrasia, uwazi na uwajibikaji. Lakini kesi hiyo itakuwa kipimo cha iwapo dhamira hiyo itakuwa ya kweli au ni kauli za kisiasa pekee. Mawakili wa Lissu wataendelea kuandaa hoja nzito za kisheria za kupinga ushahidi wa upande wa mashtaka. Watatarajiwa kuwasilisha hoja kwamba ushahidi huu hautakuwa na msingi wa kikatiba, ukikosa uhalisia na kuonyesha kosa la uhaini. Watachambua kila kipengele, kila ushahidi na kila ushahidi wa maandishi ili kudhihirisha udhaifu wa hoja za jamhuri. Kesi hiyo itakuwa mchezo wa akili na weledi, huku jopo la majaji likibeba jukumu zito la kutoa uamuzi utakao kuwa na athari za kisiasa, kisheria na kihistoria. Nje ya mahakama kuu, umati wa wananchi utaendelea kujitokeza kwa amani. Wafuasi wa Chadema, wanaharakati wa haki za binadamu na wanahabari watafika kwa wingi. Mabango yenye ujumbe wa amani, haki na umoja yatatawala. Polisi watadumisha ulinzi kuhakikisha utulivu wa utawala kama imekuwa katika siku ambazo kesi hii ilikuwa inasikilizwa pale Dar es Salaam. Taswira hiyo itaonyesha jinsi kesi hii inavyokuwa tukio la kijamii, mjadala wa taifa kuhusu haki, mamlaka na mustakabali wa demokrasia. Baada ya ushahidi wa mashahidi wa jamhuri kukamilika, upande wa utetezi utatarajiwa kuanza kutoa ushahidi wake ukijikita katika hoja za kikatiba na ushahidi wa kisayansi. Mahakama itapanga tarehe za majumuisho ya haki kabla ya kuenda uamuzi wa mwisho. Uamuzi huo utakaotolewa na jopo la majaji watatu utakuwa na uzito mkubwa si tu kwa Lissu bali kwa mustakabali wa siasa za Tanzania. Na katika muktadha mpana, kesi ya Tundu Lissu itakuwa taswira ya taifa linalotazama kio chake. Itakuwa hadithi ya nchi inayotafuta uwiano kati ya nguvu za dola na sauti ya wananchi. Itakuwa ni simulizi la ujasiri wa mtu mmoja anayeamua kusimama katika kivuli cha hofu akidai haki kwa wote. Na wakati ushahidi ukiendelea kutolewa, Tanzania nzima itakuwa katika hali ya kusubiri. Wengine wataomba akichukue mkondo wake, wengine watatamani historia ibadilike kwa mara ya kwanza. Na kesi hiyo itakuwa kipimo cha dhamira ya taifa kuendeleza misingi ya katiba yake, na ujumbe utakaosalia katika historia utakuwa wazi kwamba haki iwe kwa mwenye mamlaka au kwa mwananchi wa kawaida, na ndio utoa mgongo wa amani na maendeleo. Kesi ya uhaini dhidi ya Tundu Lissu itakuwa zaidi ya mapambano ya mtu mmoja dhidi ya serikali, na itakuwa kipimo cha utu, uthubutu na imani ya taifa katika nguvu ya kisheria. Kadri siku zitakavyosogea kuelekea hukumu, macho yatelekezwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania, yakisubiri kuona kama historia itamwandika Lissu kama muhalifu wa taifa au hata shujaa wa demokrasia anayesimama kidete katika kivuli cha mamlaka.